kumita na nga wata mo ndia sawa na magamba oo kati nga nukusa wa siri chimu kako wata video zi nkiwa wola kwenye watu kutibu mtuwaja wakwa mwise kakisha mikwana nje kwata video zi kenda kumu miyako interneti kwa nge za kumu mkinga wa sisi teko video yezo chitofu yes na waka example wa kundi wa nduwaji wako parenting kwa nkwa example ya Rema Nekezo yes na Rema there is no at any point where that is suspect kitizani mamuza making sure by all means of protecting this situation but there's a lot of bad disrespecting but I'm going to get you to be able to do it yes and we're going to get you to be able to do it Kinsoken